na madeni pia. Kama una madeni madogo madogo unadaiwa, ukitafuna hii unakuwa uko safi. Uko kwenye foleni, daladala umepanda nyumbani mbali, unatafuna hii unachangaa umefika nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio very jeri, mimi nimeiongezea nasema very jeri ni utamu utamu. Yaani muda wote unakuwa kwenye utamu. Ndio ndugu, meneja nikurudishe studio. Na umeona mkia wa Simba. Mie nani nisimkubali Alikiba kuja kuungana na sisi mashabiki lialia wa Simba. Tumepokea na imekuwa ni habari nzuri kwetu, na hata hiyo kesho tunaenda uwanjani kifua mbele. Tunaweza tukafanya surprise yoyote hapo uwanjani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama mashabiki wa Simba pia vimetupa nguvu, vimetupa furaha, na ukisema hiyo Simba Day ni siku ya kufurahi pia. Ipo inaitwa kipa au ndo unasema fujilamu bomba. Achia moja. So hiyo ni nzuri na inatuchangamsha. Kitu chochote kinatakiwa kichangamsho. Unaona kama si kwenye comedy tunachangamshana, kwenye mpira kumechangamka, kwenye muziki kumechangamka. Kwa hiyo pakichangamka kila mtu anapata riziki, hata nyinyi waandishi wa habari mnapata content. Huyu mwana muziki anapata show, mtu wa magazeti anapata hela. Kwa hiyo pakichangamka kama hivyo inakuwa ni nzuri. Yaani ni nzuri, waendelee, kwa sababu sisi tunajua Watanzania asili yetu ni amani. Ila tu kuna kabila hapa Tanzania lishae kumsema mwizi mpaka akafa, yani kasimangu wewe mpaka kazimia. Kwa hiyo wasifikie tu katika hatua ya kuumezana visu na nini, lakini kama wanachambana vile mitandaoni, hasa ina ubaya gani? Mdengine unaingia Insta una hata cha kusoma. Kwa hiyo ukikuta yule kaandika barua yake unajichangamsha wakati wewe unatafuna very jeje. Lakini wanasema zipo kweli, hata wanapunjiana kweli. Sawa, lakini hazijafikia hatua ya wao kuumezana toka zimeanza. Kwa hiyo hazina ubaya. Hakuwezi kupigia kule ambako wenzetu wamefika. Hawawezi. Hakuna hata mtu mmoja wa kupigiana. Unaona Diamond na Alikiba hizo kufikia kama tunapiga. Hawawezi kufikia. Hawawezi. Hawawezi kufika. Chunguza sana ndugu wale. Yaani hawawezi. Wote watu wa Kigoma hawawezi kufika huko. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vitatuchangamsha. Ndio, natumaini kama vitu endelee kuchangamsha mimi. Ni nzuri yeye, ni nzuri. Wasiache, ni nzuri. Na sio bifu insachi, ni utani. Ni utani. Tasole si ni utani tu, yule kaandika hivi, yule kaandika vile, ni utani tu. Hata mimi namkaribisha comedian yoyote ambaye anajimudu kutaniana na mimi, milango iko wazi, tutaniane, ni nzuri, inachangamsha.